Babe, unajua sasa pale imefika. Watu wametamani kukujua. Na mimi naona hii Valentine watu wacha tuamalizie suspense, wacha tu wakujue. Maana kwa sasa hii kukuficha kila siku inaleta shida mingi, inaleta kesi mingi. Na mimi natufanye tukabash. Unaona kabash tukifanya pale Ibiza. 14 itakula. Itakula. Itakuwa best. Alafu ulikuwa unataka nikubaye nini mwaka? Gari. Gari. Gari na kaje. G-Wagon. Hapo utakuwa umetisha watu sana. Tunaanza pole pole tukaenda tukipanda. Tuanze na Audi. Ah, Audi hapana. Acha tunikuchukulie Benz nyingine tofauti. Okay. Pole pole alafu. Bado ni mdogo. G-Wagon ni gari ya watu wazee. Sindio? So mimi naona tu 14th tuende pale Ibiza. Tupige sherehe kwa sababu najua wadako wanataka kujua. Ndio wanashanga buga. Buga anacheza na nani? Mbona buga ameficha white? So wacha tuoneshe mambo. So 14th wakama. Tupige nao sherehe kidogo, nini mapaparazzi hapa kule. Wakuone in real. Bas, sherehe kwa imekatika hapa. Ikuwe best in the world. Sendia baby? Yeah. Cheers kwa your story. Miaka 650. Niko na wewe. Hakuna pahali mimi naenda. Kuna mahali.